mikononi eh? Yeah. Unaitwa nani wewe? Jesse Ruya. Kuna sauti? Jesse Ruya. Unatoka upande gani? Litein. Litein? Yeah. Litein. Yeah. Okay. Mtoto wako na miaka ngapi? Miaka moja na mwezi tisa. Anaitwa nani? Aaron Kipchichi. Aaron Kipchichi. Alizaliwa hivi? Yeah. So, umempeleka hospitalini? Umempeleka hospitalini. Tapate na Kericho na Lipi. Kate? Ilianza Tapate. Akasema huni. Hospitali Kapkate? Yes. Nikaenda Kericho tena. Akasema huni. Nikaenda Kenya. Yes. Akasema huni. Yes. Huni. Inaonekana hawataona. Lakini Bwana amemuona. Bwana ameongea kuhusu unabii wa uponyaji ya watoto wengi. Yeah. Amen. Bwana akubariki. Unapomtumainia Bwana. When this child was born, wakati mtoto alipozaliwa, the eyes were just white.
macho yalikuwa meupe. Konalo kogigite himogomi. The black one was not there. Moni haikuwepo. It is called iris. The iris was not there. Moni ya jicho haikuwepo. They went to the hospital. Wakaenda hospitali kapkatet. Then they said the child cannot see. Alafu madaktari wakasema mtoto hawezi kuona. Kericho jomba wanya. Then they went to Kericho ophthalmologist. Then they said he cannot see. Alafu wakaenda hospitali ya Kericho, pia wakasema hawezi akaona. Did you bring the baby here yesterday? Je, ulimleta mtoto hapa jana? Eh. Yeah, they brought the baby here. He's speaking Kalenjin to her. What happened to the baby today? Kayak nerai ni mlakwe. Say it loud so people can hear. Nene kayakra. Ryan. Today. Leo. Kukwagir kineo. I've seen something big. Nimeona kitu kikubwa. Asiaga kunyonyo kulenje omulakwe ta yagi barasta radio. They had announced over the radio that let us take the baby. Kulenje jabai dagitari ya kemike. What happened today? Kulenje jabai dagitari kemike. What happened today? I have so many healed people, yes. The child has seen today. Mutoto ameona leo. Goja. Just wait. We are going to celebrate in a big way. Tunaenda kusherekea kwa njia kubwa. I always like to get down to the bottom of the issue. Kila mara utaka kuingia ndani katika vilindi vyake. That is the difference between this ministry and the liars out there. Hiyo ndio tofauti ya huduma hii na waongo kule nje. Because kwa sababu we are going to verify with our clips at the gate. Tunaenda kudhibitisha na picha zetu kwenye lango. Because when Jesus heals, wakati Yesu anapoponya, even doctors, medical doctors, hata madaktari wa kimatibabu, must step out, lazima wajitokeze, and say Jesus, na waseme Yesu, he is Lord, yeye ni Bwana. So now, kwa hivyo sasa, step by step, hatua kwa hatua, step by step, hatua kwa hatua. So ni ulijuaje ameona? How did you know the baby has seen? Kena ene ile kago kuirta lakwe kangebe ketune kubagi warchi tugu koname kosibe. Okay, when we were there, when things were presented to the baby started grasping the things. Wakati tulipokuwa huko, vitu vilikuwa vinapeanwa kwa mtoto. Mtoto akaanza kushika hizo vitu. He's following. Leave, don't touch. He's following the microphone. No, don't, you don't come. You just be. Look. Ah! Let a mtoto. This is a developing story. Because you see, kwa sababu naona, the Lord has just blessed the iris. Bwana ameweka tu ile mboni ya jicho. The Lord has just blessed the iris. Bwana ameweka mboni ya jicho. If you look at the iris, has just formed. Kiangalia mboni ya jicho imeumbika tu. Just look at that. Tazama hiyo. Look at what, how they look like. Tazama jinsi ambavyo inaonekana. Mama Chemez.